Ananiambia babu yangu siku moja kuhusu kisa cha bwana mmoja aliyekufa na kisha akafufuka. Alipofufuka tu watu walikuja kwa wengi kumuuliza, vipi huko Ahera kuna kuwa kuaje? Yule bwana akasema, mimi nilipitia Ahera kama tatu hivi. Ahera ya kwanza ni ya Marekani ama Ulaya. Nilipofika kwenye mlango nikapata bawabu, mlinzi yule analinda lango. Ndani kule lakini kuna mwangaza wa mataa yanawaka na kama kuna sherehe hivi. Nikamuuliza bawabu, huku kuna kuaje? Bawabu akamjibu, huku kishaingizwa hapa Pilato anatoa hukumu yake mara moja, haichukui muda. Kama ni mtu wa kufungwa unakwenda gerezani, kama ni wa kuachiliwa unawachiliwa. Yule bwana akaondoka akaenda Ahera ya pili ya Asia. Akifika kule anapata ndani ndio kuna mwangaza, lakini mwangaza mwekundu mwekundu na kunatoka moshi. Akauliza bawabu kwenye mlango pale, na huku vipi? Akaambiwa hapa hakuna Pilato. Wewe ukiletwa tu moja kwa moja tunakuweka kwenye tanuri la moto, tunakuchoma moja kwa moja na tunatumia kuni. Yule bwana akaona haya mambo hatayaweza. Akaondoka akaenda Ahera ya tatu. Kafika kule akapata wenzake wa Afrika. Akauliza kwenye geti pale, vipi hapa? Akaambia sasa hapa. Na ndani ya kichungulio yule bwana anaona giza. Akauliza vipi huku kuna kwa hivi? Akaambia yeye huku umeme upo lakini mara unakuja mara unakatika. Mara unakuja mara ndio maana naona kuna giza. Yule bwana akageuka akaangalia akaona foleni ndefu ya watu wanasubiri kuingia kwenye Ahera ya Kiafrika. Akamuuliza yule bawabu pale, sasa hapa mambo yanakuaje? Maana kule nimeshatoka nimeelezewa ile ya Asia na ile ya Ulaya, hapa je? Akaambia hapa bwana, kama unavyoona umeme upo haupo, lakini ukija tunakuweka kwanza kwenye kitanda kina misumari. Lakini kwa bahati nzuri yule bwana aliopewa kandarasi ya kuleta misumari amelipwa pesa lakini hajaleta misumari. Kwa hiyo ukifika utalala kitanda cha mbao tu hakina godoro. Akasikiza kitoka hapo, akaambia ukitoka hapo unapelekwa kwa Pilato. Lakini Pilato mwenyewe mara nyingi akija asubuhi anawaacha koti lake kwenye kiti anakwenda kufanya shughuli zake. Hatoi hukumu ya. Akirudi jioni anachukua koti na kwenda zake. Ndio maana unaona watu wengi hawa wako hapa wanasubiri Pilato aingie. Sijui atakuja mwaka gani. Sasa yule bwana akaamua ende Ahera ipi katika tatu hizo. Wewe tafakari hayo.